Shukuru watu wa IBC, they were very fair. They have gone through, wame verify all my documents, my names, Halima Ware Duri. Na mimi na shukuru sana kugombea kiti ya Tana River County, kiti ya kina mama. Nitagombea na nina imani kwa nitabeba hiyo kiti. Mimi nataka kurekebisha sehemu ya education. Girl child education, secondary schools, ninataka wasome on a free. Basari ya account yangu ndio nataka wasome ya ngafu. Na wale watoto ambaye pengine ni yatima na wamelemewa, pia nitawasaidia. Ya pili, nataka kuleta tanks kwa mashule ya water storage tanks. Na nataka kujenga big toilets because pesa yangu ni kidogo. Nataka kujenga toilets kwa mashule na any other government institution ambaye inatakana usaidizi ya facility kama hiyo. Mwana ikasarikesa, mitinoma, toka. Mwana ikasarikesa, mitinoma, toka.